Semeji. Jambo semeji. Karibu shemeji. Asante. Kwa poa? Mimi niko mzuri shemeji. Karibu. Sasa shemeji. Familia iko aje? Familia iko poa. Wengine wameenda church. Na mimi nimebaki peke yangu home. Hiyo nakwanga mzuri. Unajua kwa kweli kuna kwanga mzuri? Kupata ni kuzuri hivyo, karibu. Asante. Sasa shemeji. Siufanye tu venye nafanyanga. Squeeze na jua squeeze tulianza rule mpya kwa hii nyumba. Squeeze atupikangi watu wana fast Sunday. Tuna fast na tunaomba. Kwa hivyo hakuna chaku. Shemeji, mmeanza kufast? Tumeanza kufast. Si mngeanza next Sunday. Hapana, tulianza hata last Sunday. Sasa leo ni Sunday ya pili, hatuwezi anzisha tena. Hata hakuna kitu kidogo ni. Si unaona hata mimi kwa nakunywa maji. Sasa shemeji. Sasa unataka nini kunywa maji? Kunywa tu maji. Simekutoka mimi na kunywa maji. Sasa kama hata hakuna chakula, itabidi tu basi mimi nimeenda. Ni sawa basi tutatembea siku nyingine, lakini siku hizi Sunday. Sisi tuna fasting, kwa hivyo hakuna kukula huko kwa nyumba. Sawa. Na? Nani? Mwenye nyumba akikuja umsalimie. Ndamsalimia. Haya. Lakini hata chakula tu kidogo hakuna. Si unaona na kunywa maji? Nimekwambia siku hizi tunaomba. Kwa hiyo nyumba imekuwa nyumba ya maombi na kufunga. Sawa. Taonani. Huko kwa shemeji leo kimekuwa so bad. Anyway, no problem. Na ameenda. Nimefaa vizuri kuenda. Amenizoea sana. Sasa nikule hivi mandazi. Na ni kama nilijua huyu atakuwa anakuja hapa, nikasema nizifiche kwanza. Amezoea kukuja kukula hapa sana. Semeji, nilikuwa. Semeji. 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 Semeji, sumeniambia una fast. Zola Mungu ameniongelesha vile umetoka hapa. Aniambia sio vizuri, ameniambia amenionyesha tu nikula, ameniongelesha kanionyesha nikule. Hii hata nilikuwa nakula hii peke yake siku nyingine, ni kidogo tu. Ni kidogo tu niko nayo.